ni kishindo cha awamu ya 6. Kishindo awamu ya 6, niko katika kikosi cha jeshi 837 JKT Chita mkoani Morogoro, hapa katika wilaya ya Kilombero. Tutaumulika mradi mkakati wa kilimo unaotekelezwa na Jeshi la Kujenga Taifa, ambapo takriban ekari 3000 zimeshapandwa mpunga, na miongoni mwa ekari 3350 ni kwa ajili ya mpunga wa mbegu. Mimi ni Agnes Mbapu. Kukupitisha katika haya niko na Meja Jenerali Rajabu Mabele. Yeye ni mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT. Meja Jenerali Mabele, karibu katika kishindo awamu ya 6. Asante sana. Karibu katika kikosi cha 837 Chita. Asante sana. Kwa kifupi, JKT inatekeleza vipi mradi wa kilimo mkakati? Asante. Mradi wa kilimo mkakati ni idea ambayo Jeshi la Kujenga Taifa ilikuja nayo kama dharura mwaka 2019 2020. Kwa hiyo katika msimu ule wa 2019 2020 ulianza ikiwa kama ni dharura, lakini lengo ikiwa imelenga kwamba tuweze kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata chakula cha kutosha, kwa maana ya mazao yale ambayo yanazalishwa shambani. Tusiende sokoni kununua mchele, au tusiende sokoni kununua mahindi, au tusiende sokoni kununua maharage, kwamba tuhakikishe kwamba tunajitosheleza kwa chakula. Hiyo ndio malengo yetu ya ile dharura. Lakini ilipofika msimu wa mwaka 2021 tuliona tuulazimishe mkakati huu uwe ni mkakati ambao utakwenda kwa muda wa miaka 5, kwamba tuhakikishe kwamba tukaongeza vikosi. Wakati ule vilihusisha vikosi vichache tu, ikiwemo kikosi hiki cha 837 ambacho ni Chita kwenye ile dharura ya kwanza, lakini baadaye tukaona tuongeze vikosi vingine kwenye huo mkakati katika ule msimu wa mwaka 2020 tukaongeza na vikosi vingine maeneo mengine, ndio tukawepo na kikosi cha Urujoro kule ambacho kilipewa mkakati kwa ajili ya kulima zao la maharage, lakini ikawepo vikosi kama Mlale JKT kule ambao walipewa mkakati wa kulima mahindi, na vikosi vingine ambavyo viliingia katikati. Ndipo tukapata na kuna vikosi ambavyo tulivipa mkakati kulingana na mkakati wa kitaifa, kwa maana kwamba taifa nalo liliona liwe kutokana na upungufu wakati ule kwa na upungufu wa mafuta ya kula. Kwa hiyo kama serikali ikasema kuwepo na mkakati wa kulima zao la mchikichi na alizeti. Kwa hiyo kikosi cha Makutopora tulikipa mkakati wa kulima alizeti, lakini kikosi cha Brombora kule Kigoma tukawapa mkakati wa kulima zao la chikichi. Ingawaje kuna mazao mengine ya kibiashara ambayo ilikuwa inaelekea kupotea katika nchi, na serikali ikaamua kuweka mkakati wa kuyalima. Kwa mfano zao la mkonge. Kwa hiyo na sisi kama kusapoti mkakati ule wa nchi, tuliamua kuvifanya kikosi cha 838 kule Maramba na kikosi cha 835 kule Mgambo Tanga viweze kulima mkonge. Ndio ilikuwa katika hali kama hiyo. Miradi hii sasa inachangia vipi katika kuhakikisha jeshi mnajitosheleza kwa uhakika wa chakula, lakini pia kuwa na ziada ya nchi? Nashukuru. Kama kujitosheleza, bado mkakati unaendelea kuhakikisha kwamba tunajitosheleza. Kujitosheleza maana yake tupate chakula, ziada tuuze, ile fedha tunayopata tuweze kununua vitu ambavyo hatuwezi kupata shambani. Kwa hiyo bado kuna eneo tunahitaji serikali iendelee kutusapoti, iendelee kusapoti malezi ya vijana. Kwa hiyo lakini kuna eneo ambalo tumeipunguzia serikali, kwamba tunahakikisha kwamba vitu vingine tunavizalisha viwe wenyewe, ikiwepo hayo mazao kama mpunga kama hivi, mahindi tunaweza tukazalisha sisi wenyewe na vijana wote wakapata chakula. Tukirudi katika kikosi hiki cha Chita 837 JKT, mnazalisha mpunga. Ndio.
ekari ngapi takriban zimetengwa? Maana tunaona tayari 3000 zimeshapandwa. Tuna kikosi kizima, eneo la kikosi ni ekari 12,000. Lakini katika hizo ekari 12 ziko ekari, maeneo mengine ni maeneo ambayo ni yanajaa sana maji. Kwa hiyo kiasi kwamba ukienda kulima kule kwa sasa hivi ni kwamba unaenda kupoteza fedha zako. Unaenda kutumbukiza fedha katika eneo ni shambani, lakini hazitarudi. Kwa hiyo hizi ekari 3,000 ni ekari ambazo zinalimika na hazina shida. Na katika hizo ekari 3,000 tunazo mpaka sasa hivi tunazo ekari 350 ambazo tunalima mchele, ni mpunga wa mbegu. Ni kwa ajili ya ili mbegu zile ndio tunazotumika kulima kwenye msimu unaofuata. Tunatumia mbegu hizo ili kuweza kupanda kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo katika hizo ekari 3,000 zimepandwa na hizo ekari 350 mbegu zake ndio zilizopandwa katika hayo maeneo. Lakini ni mbegu ambayo imefanywa utafiti, na kwa kushirikiana na wenzetu wa TARE. Tukapata mbegu, kuna mbegu ambayo tumeipa jina la 05. 05 maana yake ni semi aromatic 5. Kwa hiyo tunayo mbegu hiyo semi aromatic 5. Hiyo ni product ya Chita JKT. Kwa hiyo sehemu yote utakayoiputa 05 ni kwamba ni product ya kutoka 837 kikosi cha jeshi. Mnatumia teknolojia gani katika mradi wa kilimo? Kwanza tuna mitambo inayofanya kilimo, kwa maana kwamba kuanzia kusafisha shamba, kupanda, kuvuna, ipo mitambo ambayo inafanya kazi hiyo. Kwa hiyo tunayo matrekta ambayo yanafanya kazi ya kulima, ya kusafisha shamba, lakini tunayo matrekta kwa ajili ya kulima. Lakini vile vile tunazo harvester kwa ajili ya kuvuna. Kwa hiyo na vile vile tunazo planter. Kwa hiyo hata kupanda vile vile yapo matrekta ambayo yanafungwa equipment maalum kwa ajili ya kupanda. Kwa hiyo vijana wetu wapo, huwa tunawatumia vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa kama sehemu ya mafunzo, lakini vile vile huwa ile planter inapopita, labda anakuwa yeye yuko pembeni anaangalia mbegu iliyoanguka pembeni anaisogeza, lakini kazi ile inafanywa na mitambo. Ni mashine zinazofanya hiyo kazi. JKT inahakikisha vipi kuhusu soko la mazao? Maana tunaona mnazalisha sana ziada. Hili likoje? Kwanza ndugu mtangazaji Agnes, naomba nikuhakikishie soko sio tatizo ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa. Sisi wenyewe ni soko namba 1. Kwa hiyo consumer wa kwanza kabisa wa chakula kinachozalishwa na Jeshi la Kujenga Taifa ni sisi wenyewe. Na vile vile vipo vikosi vya Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo ndani ya jeshi ni soko moja kubwa sana. Lakini pamoja na hiyo ile ziada yale mazao tunayoona labda hii sasa haya sisi tumekula na bado yapo, na tunahitaji fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunalima msimu unayokuja. Kwanza serikali wenyewe ni soko kupitia NFRA, wao ni soko vile vile. Lakini vile vile zipo taasisi mbalimbali za serikali, yapo mashule yanahitaji mpunga wa kutosha kwa ajili ya kulisha watoto wanafunzi, basi wanakuja kununua. Lakini vile vile kuna watu hata binafsi, mtu tu anataka kuja kununua mpunga, anaukoboa mwenyewe, anauleweka vizuri na kupata mchele safi, anaupeleka Tandale, Dar es Salaam. Halafu nyinyi watu wa Dar es Salaam mnapata chakula. Vile vile ni soko kwetu sisi. Na yupo mtu mmoja tu anakuja hapa ananunua gunia moja, ananunua magunia mawili, vile vile soko tunaruhusu ndani. Kwa hiyo soko lipo la kutosha. Mpaka sasa hivi hatujapata shida ya soko. Lakini sasa hivi juzi kama nadhani nyie ni miongoni mwa wanahabari ambao huwa mnaweza kupata taarifa zetu mara kwa mara,
na hasa TBC nadhani mmekuwa mkishiriki sana. Tuliingia mkataba na gavana wa visiwa vya Ngazija kule Komoro. Ndio. Miongoni mwa item wanazohitaji ni mchele, kwamba tuwe ni supplier wao ambao tunaweza au agent wao wa kukusanya mchele, kupata mchele huko afu tunawapelekea Ngazija kwa utaratibu ambao tutakuwa tumepangiana sisi wenyewe. Hiyo tunaendelea. Tumeanza hiyo. Mwanzoni walikuja, hatakuwa na mchele wa kutosha kwa wakati ule, lakini tuliwasaidia kupata mchele katika maeneo mengi. Soko lipo la kutosha. Kama ndio kwanza unafungulia luninga yako, kipindi hewani ni Kishindo awamu ya 6. Tunamulika mradi mkakati wa kilimo unaotekelezwa na Jeshi la Kujenga Taifa. Hapa ni kikosi cha jeshi 837 Chita mkoani Morogoro. Nipo na mkuu wa JKT Meja Jenerali Mabele. Meja Jenerali, JKT inakabiliana vipi na mabadiliko ya tabia nchi? Maana tumeona kila uchao dunia inakumbwa na mabadiliko ya tabia nchi. Asante sana Agnes. Ni kweli. Ni kweli. Lakini kama ninavyosema siku zote, jeshi kama jeshi tunatakiwa tuwe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba zile changamoto za nchi tuzitafutie majawabu. Kama sehemu ya Watanzania wengine kupitia kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, maono yake aliona kwamba Tanzania inaweza ikawa ni kapu la chakula kwa nchi zingine za Afrika. Kwa hiyo na sisi tumetembea katika maono yake kwanza, pamoja na changamoto tunazokumbana nazo. Kuna changamoto kama hivyo ulivyosema ya tabia ya nchi. Mvua zipo, kuna wakati zinakuja za chini ya wastani na kuna wakati zinakuja zaidi juu ya wastani. Zinapokuja juu ya wastani zina madhara yake vile vile katika uzalishaji. Ukiweka mbolea kama humu kwenye mpunga ambao maji yakaja kwa wingi, hiyo mbolea haitakuwa effective. Ni kwamba itakuwa washed out. Lakini vile vile kuna wakati mnapanda mbegu halafu mvua haipo. Kwa hiyo inapofikia labda kuanza kuzaa na nini, unajikuta kwamba imekosa mvua. Kwa hiyo haiwezi kuzaa kama ambavyo ilitakiwa izae kwa nani, kama ambavyo ingekuwa inapata mvua za wastani za kawaida za utaratibu. Kwa hiyo kutokana na mazingira hayo tumekuwa tukifuata wenzetu wa hali ya hewa kuhakikisha kwamba tunafuata yale utabiri wa hali ya hewa ambao mara nyingi tumeona umekuwa ukitusaidia sana. Tukifuata ule utabiri wa hali ya hewa tunapanda kulingana na matarajio ya mvua kutokana na wenzetu wa hali ya hewa wanavyotutabiria. Lakini vile vile ndio tukaja na kama unavyoona katika kikosi hiki cha 837 Chita tuna skimu ya umwagiliaji. Tuseme tu kwamba skimu hii kidogo inagharimu fedha nyingi. Kwa hiyo tumekuwa kadri tunapopata fedha kidogo tunaileta hapa. Kwa hiyo nishukuru sana serikali. Kwa kweli serikali imekuwa tukiomba budget kwa ajili ya skimu hii ya umwagiliaji, wamekuwa wakitupatia kulingana na hali ilivyo. Hali kiruhusu wanatupatia fedha, na fedha hiyo wanapotupatia tunaileta kwenye skimu hii ya umwagiliaji, na tukikuwa kama tunavyosema katika zile ekari 2500 zile tulizokuwa tumelenga kwamba tuwe kuhakikisha ile mfumo wa umwagiliaji huo umekamilika. Tumeshafikia 87%. Lakini sehemu kubwa ni fedha ambayo tumeipokea kutoka serikalini kwa ajili ya kugharamia mradi huu. Lakini vile vile tumewekeza kidogo kama sehemu ya uzalishaji wa shirika letu la uzalishaji la Suma JKT, na yenyewe tumeongezea kidogo, lakini asilimia kubwa sana ni serikali. Kwa hiyo mimi napenda nirudie tena kuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiki ni Kishindo cha awamu ya 6.
Na mtazamaji, umemsikia Meja Jenerali Rajabu Mabele, mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, akizungumzia mpango mzima wa kilimo mkakati katika kikosi hiki cha 837 Chita JKT. Sasa twende tukamsikilize kamanda kikosi hiki cha Chita, Luteni Kanali Ashrafu Hassan. Hiki ni kishindo cha awamu ya 6. Kikosi hiki ni miongoni mwa vikosi vya JKT ambao vinatekeleza jukumu la kilimo mkakati, na sisi tunatekeleza kilimo mkakati katika zao la mpunga. Na mpunga katika eneo letu tunaulima kwenye mashamba ambayo kuna miundombinu ya umwagiliaji. Upande wa serikali wao walikuwa wametupa malengo kwamba ifikapo mwaka 2025 kwenye upande wa ujenzi wa hii skimu ya umwagiliaji ilikuwa lazima ikave eneo la ekari 2500, na eneo hilo tunaweza kusema kwamba kwa asilimia zaidi ya 90 limeshakamilika. Lakini kwa sasa hivi kitu ambacho hakijakamilika katika kuhakikisha kwamba ule ukamilifu wa asilimia 100 bado tu hatua ya kufanya leveling kwenye ardhi pamoja na kujenga mifereji midogo ya kuingizia maji kwenye mashamba. Lakini kwa ujumla, pamoja na kwamba kazi hizo mbili hazijakamilika, haya mashamba tayari yameshaanza kutumika, maji yanaingia na tuna uwezo wa kulima wakati wa kiangazi na wakati wa masika. Kwa hiyo kwa ujumla kwa mwaka huu tumelima ekari 3000 ambazo zipo kwenye hatua mbalimbali. Na mpunga ambao tumeulima ni mpunga wa mbegu ambao tumelima ekari 350, lakini na mpunga wa chakula tumelima ekari 2650. Kama nilivyotangulia kusema kwamba mpunga upo kwenye hatua mbalimbali, kuna mpunga ambao sasa hivi umebakiza wiki moja tutaanza kuvuna, lakini kuna mpunga mwingine tutaendelea kuvuna kwa awamu na mpaka kufikia mwezi wa 5 au mwezi wa 6 kulingana na namna ambavyo tumeupanda. Na niweze kusema tu kwamba tunaishukuru sana serikali kwa kuweza kuiwezesha au kukiwezesha kikosi chetu kutupatia fedha za kujenga ile skimu ya umwagiliaji. Naweza tukaona kwa mfano kama mwaka huu kumekuwa na changamoto sana ya mvua, lakini sisi kwetu haijawa tatizo kwenye upande wa kilimo. Tumeweza kulima, na kama nilivyosema kwamba kuanzia wiki ijayo tunatarajia kuanza kuvuna, na tukivuna bado tunatarajia tena kupanda mpunga mwingine ambao utakuwa ni mpunga kwa ajili ya kiangazi. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba kwenye eneo hilo serikali imetuwezesha kwa kiwango kikubwa, na hata yale mapato kwa ekari ukilinganisha katika kipindi kile ambacho tulikuwa hatuna hii skimu ya umwagiliaji yalikuwa ni mapato madogo, lakini sasa hivi tumekuwa na mapato makubwa ya mpunga kwa ekari. Na tuseme shamba hili sasa limekuwa ni msaada kwa vijana wa Kitanzania, vijana wa JKT ambao tunawapokea kutoka vikosi mbalimbali ambao wanaletwa hapa kwa ajili ya kujifunza stadi za kazi pamoja na uzalishaji mali kwa ujumla wake. Wanapata fursa ya kujifunza kwa vitendo kuanzia hatua ya kwanza tunayolima shamba, upandaji wa mpunga, uvunaji, na wanajifunza ule wa vitendo kwa maana wao wenyewe kwa kupanda, lakini vivyo tuna mitambo mbalimbali ambayo tumenunuliwa na serikali ambayo inasaidia kwenye utekelezaji wa hizo shughuli zote. Kwa hiyo ni sehemu ambayo vijana wa Kitanzania wanafundishwa kwa nadharia na vitendo, lakini imekuwa ni sehemu ambapo imekuwa ni kama ni sehemu ambayo inahakikishia serikali kwenye swala la upatikanaji wa chakula, hasa kwenye upande wa mpunga, kwa sababu nina imani kabisa kwa mwaka huu kutakuwa kuna vilio vingi vya kukosekana kwa mpunga, lakini na imani Chita inaweza ikawa ni sehemu ambayo ikawa solution ya uzalishaji wa mpunga kwa kiwango kikubwa. Hiki ni kishindo cha awamu ya 6. Naam, umemsikia kamanda kikosi hiki cha 837 JKT Chita mkoani Morogoro, Luteni Kanali Ashrafu Hassan, ambaye ametupitisha katika mradi huu wa kilimo cha mpunga. Sasa twende tukamsikilize mhandisi ambaye yeye ndo mwenye jukumu la kilimo cha umwagiliaji katika kikosi hiki. Lakini pia tutawasikiliza vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa ambao wako hapa wakijitolea.
Lakini pia tutawasikiliza wanafunzi kutoka Chuo cha Kilimo cha Sokoine SUA hapa mkoani Morogoro. Wao wataenda kutuambia sasa uwepo wao katika kikosi hiki, lakini pia utekelezaji wa mradi huu umewanufaisha vipi. Hiki ni kishindo cha awamu ya 6. Skimu hii tumejenga mabanio matatu ambayo ndio yanaleta maji kwenye skimu hii, jumla ya ekari zote 12, japo kwa awamu ya kwanza ni ekari 2500. Tuna banio la mto Mkaja, tuna banio la mto Lendi na pia tuna banio la mto Ng'onyo. Kwa mabanio matatu tuna mifereji mama mitatu ambayo inaleta maji kwenye mifereji mikuu 6. Banio la mto Mkaja linaleta maji kwenye mfereji mkuu namba 1, mfereji mkuu namba 2 na mfereji mkuu namba 3. Lakini banio la mto Ng'onyo pia linaleta maji kwenye mfereji mkuu namba 3. Banio la mto Lendi linapeleka maji kwenye mfereji mkuu namba 4, mfereji mkuu namba 5 na mfereji mkuu namba 6. Kama nilivyosema awali, mabanio yote matatu yamekamilika kwa 100%, na mifereji mama mitatu imekamilika kwa 100%, lakini pia mifereji mikuu 6 mitano imekamilika kwa 100%. Mfereji mkuu namba 1, main canal namba 1, huu umekamilika kwa 100% kwa jumla ya mita 2000. Mfereji mkuu namba 2 na wenyewe umekamilika kwa 100% kwa jumla ya mita 2600. Lakini mfereji mkuu namba 3 na wenyewe umekamilika kwa 100%, jumla ya mita 3000. Lakini mfereji mkuu namba 4 na wenyewe umekamilika kwa 100%, kwa jumla ya mita 1000, kilomita 1. Lakini pia mfereji mkuu namba 5 na wenyewe umekamilika kwa mita kwa 100%, jumla ya mita 3775. Lakini pia mfereji mkuu namba 6 MC6 ndio ambao tunaendelea nao na ambao tunamalizia kazi kwenye awamu ya kwanza, ni ujenzi wa mfereji mkuu namba 6 ambao mpaka sasa hivi tuna mita 1700 ambazo zimekamilika kati ya mita 4025. Kwa hiyo kwa asilimia hizo za ujenzi imesaidia kwa kiwango kubwa wa maji kuingia shambani. Sehemu ambazo zilikuwa maji hawezi kuingia kabisa, maji yanaingia shambani. Lakini pia sehemu ambazo ulikuwa huwezi kulima kipindi cha kiangazi, sasa hivi tunalima kipindi cha kiangazi. Kwa hiyo imesaidia sana. Hiki ni kishindo cha awamu ya 6. Kuna mambo mengi ambayo nimejifunza kupitia kilimo hiki, ambapo ni tofauti na kipindi cha nyuma ambako niko huko nyumbani. Baada ya kuingia kujifunza huu utaratibu, baada ya kujifunza hichi kilimo, kuna vitu nimenufaika navyo. Kitu cha kwanza nimenufaika kujua ni kwa namna gani naweza nikatumia vizuri pembejeo za kilimo kwenye shughuli ya kilimo, hasa ya mpunga. Namna ya kutumia madawa kwa wakati gani, vitu kama hivyo. Lakini pia nimejifunza utaalamu wa kilimo kupitia viongozi ambao tuko nao kwenye kikosi chetu. Kama farm manager huwa ananielekeza sana namna ya kufanya, namna ya kuhakikisha kilimo kinaenda vizuri. Nimejifunza namna ya kuandaa mashamba, matumizi sahihi ya mbolea pamoja na matumizi sahihi ya dawa. Kwa hiyo ninashauri vijana wenzangu ambao bado hamjaingia katika Jeshi la Kujenga Taifa, ninawashauri mjiunge na Jeshi la Kujenga Taifa ili kunufaika na manufaa niliyoyapata mimi. Kuna vitu mbalimbali ambavyo tunajifunza kama kilimo inaweza kutusaidia hata tukianza kujitegemea au tukiwa mtaani, tuna uwezo wa kuanzisha mashamba yetu wenyewe na kuweza kuzalisha mazao kwa kiasi kikubwa sana. Asante. Hiki ni kishindo cha awamu ya 6. Tumejifundisha zana mbalimbali za kilimo, ikiwemo zile zana ambazo zinatumika kuandaa mashamba kama zile matrekta ambayo ni ya kisasa, lakini vile vile tumeona kuna planta mbalimbali ambazo zinatumika kwa ajili ya kupanda mbegu za mpunga. Lakini vile vile tuna mashine ambazo tumezijifundisha za kuvunia mpunga, kuna combine harvester. Na wiki ijayo tunatarajia, tunaona hapa baadhi ya mashamba yako tayari, kwa hiyo wiki ijayo kuna matarajio ya kuanza kuvuna mpunga. Kwa hiyo tunaona na sisi tutashiriki, kwa hiyo tunajifunza vingi katika matumizi sahihi ya zana za kilimo. Tangu tufike hapa tumejifunza vitu vingi tofauti na tulivyokuwa tunavisoma darasani, tumevifanya practical na tumeelewa, tukishirikiana pamoja na maafande vizuri. Kuna wengine tumeshirikiana ku diagnose disease, tulikuwa tujaziona lakini wakawa tunashirikiana nao, na pia kuna sehemu tumeona kuna baadhi ya magonjwa. Kwa hiyo tumeshirikiana nao tofauti tulivyokuwa kama sisi idea zetu tulikuwa tunajua kwamba
kwamba maafande labda ni yani hatuwezi kushirikiana nao, lakini wametupatia ushirikiano mzuri, tumeshirikiana, tumejifunza vitu vingi, tumewauliza kwa sababu wenyewe wana uzoefu mkubwa, wamelima, kwa na sisi tumetoka, sisi tuna knowledge ya darasani, wao na knowledge ya vitendo. Kwa tukishirikiana tunaweza kitu kizuri. Hiki ni kishindo cha awamu ya 6. Mradi wa kilimo mkakati ambao unatekelezwa na Jeshi la Kujenga Taifa ili kuhakikisha wanajitosheleza kwa chakula na kuzalisha ziada kwa ajili ya nchi. Hiki ni kishindo cha awamu ya 6. Mimi ni Agnes Mbapu. Tukutane wiki ijayo, kazi iendelee. Hiki ni kishindo cha awamu ya 6.